Asubutu, mjinga huyo anakuja ananiletea hizi msimu wa korosho. Kwa nini nakuaje? Mamkwe, akali. Yani amenifika hapa. Eh, hey, maji ya shingo. Eh. Hey. Hey, sasa mwanao jana akaja na mtu. Sawa? Akaniambia mimi saa 2 usiku hiyo. Oh, huyu ni rafiki yangu nimesoma naye. Kwa hiyo wewe lala sebleni mimi nilale naye chumbani. Wee! Nikawapisha wao akalala chumbani mimi nikalala. Safi. Good idea. Safi. Eh, sasa nikawa tu nasikilizia milio na sikilizia miruzi. Wewe mpaka sasa hivi hawajaamka. Ah. Umejisikia vibaya wewe? Ah, itakuwa kwenu kuna mtu mjanzito. Tatizo la mimba ina tabia kuambukiza. Anaweza kupata mwingine mimba ukajisikia vibaya, jikaze. Asante. Eh. Kwa hiyo sasa umeamuaje yani? Ah, mama mimi nataka nimpige chini. Watu wengi hadi ndugu zangu wananishauri muache, muache mimi namuacha tu. Ah, hiyo conclusion nzuri. Conclusion nzuri. Na hata ushauri wanakupa conclusion. That is bravo, bravo, bravo wananchi. Hata mimi mwenyewe nasema hivyo hivyo. Mimi mwenyewe kuna mbaba huyu ananisumbua. Ananiambia mama nataka mwanao nimuoe, nataka mwanao nimuoe. Kwa hiyo mbaba ukimwacha hata sasa hivi. Na jioni ninamfukisha ndio na nitakualika. Waacha wewe. Eh. Eh, mimi nisikia vibaya kweli ya. Pole. Familia yenu inakula mtu mjamzito. Pole baba. Mgonjwa nini? Huyu ana nini? Kila siku mashitaka, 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 mashitaka kumwacha, mwache, mwache. Baba, nitakualika. Mwache. Bravo, bravo.